Usiku mmoja mzito, wavuvi wawili walielekea baharini ndani ya boti lao imara. Kama walivyokuwa wanafanya mara kadhaa nyakati za usiku, enzi za utoto wao. Lakini usiku ule walikutana na nguvu. Kitwana Hassan na Shabani Sheha walichanganyikiwa kwa urembo wake. Hata hivyo, yule nguva alijua ni lazima ampate Kitwana. Lakini yule mume mwaminifu aliweza kuyazuia matamanio yake kwa nguvu. Na alipokataa kufanya naye mapenzi, yule nguva aliweza kumgeuza samaki mkubwa mbawasi. Hadithi zako nzuri Juma. Lakini hii sio hadithi mimi. Hii ni kweli. Na Kitwana Hassan ni baba yangu, na ndiye alinipa kibali hiki. Ngoma imeisha. Acha niende. Baba atagundua. Sawa. Huwa nakwenda kwenye eneo lile alilopotelea kuona tena uso wake. Nataka kumvutia nje ya bahari ili nimwache huru. Naona boti lako alikuangushi kijana. Kama kawaida. Ingekuwa na boti kama la kwako, ingekufuata jiji. Sijari. Amina jambo. Amina jambo. Au naye mkubwa huyu. 9:30. Bado kuna mambo mengine. Huyu samaki mmoja mkubwa. Huyo ni kwa ajili ya Amina. Huyu hapa. Zawadi ya Amina. Yuko Amina. Asante sana.
Haya, basi wewe endelea, mimi nitarudi muda si mrefu. Hamna tatizo, mimi nitamalizia. Kijana, acha kumtumbulia macho binti yangu. Sasa tafanya nini mimi hivyo? Sikupata chuma zuri leo mzee. Kwa uvuvi wako huo huwezi kufika mbali. Mimi upata chochote kutoka kwa Yusuf, kwa sababu anafika mbali zaidi. Lakini boti lake lina uwezo wa kufanya hivyo. Aswa? Babangu aliwahi kuvua samaki mkubwa kuliko wote, tena kwa kutumia huu mtumbo wangu. Hiyo ilikuwa zamani, sio sasa. Mimi siwezi kuwa kama Yusuf mzee, na maisha yangu yote siwezi kuwa kama yeye. Baba yangu alinifundisha kuheshimu kila kitu tunachoshirikiana. Siku moja utakuja kuniona niko sahihi. Ndoto za Alinacha kama alivyokuwa baba kwanza. Utanipa kiasi gani? Kauze mitaani. Unajua amefariki leo asubuhi, alafu pamoja na mtoto wake tumboni. Sasa haya malaria yatatumaliza, ila shosti inasikitisha, maana yeye na mumewe walikuwa na matarajio makubwa ya kupata mtoto wao wa kwanza. Shikamoo Yusuf. Marhaba mko wangu, hujambo eh? Mkwe. Mkwe. Nilikuwa hamjui eh? Basi kwa taarifa yenu, huyu ndo mkwe wangu. Mkwe mteule nilimchagua mwenyewe nizalie mjukuu wangu wa kwanza. Haya mama, mimi naomba niende, baba anasubiri maji. Haya mama eh? Nenda kawasalimia kwa wazazi wenzangu. Sawa eh? Mkwe. Oya. Njoo tunywe pombe. Sasa wewe unajua kama mimi sinywi. Alafu wewe, kwa nini unapenda sana kunifuata? Mimi ni mpenzi wangu, naomba achana naye kabisa. Wewe ni mwenzi wako tu. Unijue mimi nitakuumiza. Sauti ya mawimbi ya maji baharini, chumo nzuri nile nani wangu. Juma. Mimi ni wewe. Nimekumisi. Na kitu nataka nikueleze Juma. Kitu gani? Mimi ni mjamzito. Nini? Wiki kadhaa sasa sijapata siku zangu. Uso wangu umejaa. Wewe hujaniona hilo? Hapana. Kuna mtu yote ambaye analijua hilo? Nimwambie nani? Baba yangu? Hapana. Samahani. Naogopa.
Najua inanipasa niende kliniki, lakini huu umri ni mdogo sana. Inabidi tufunge ndoa, tuoane mimi na wewe. Hilo haliwezekaniki. Babangu hata kubali. Mimi nitajaribu kuongea naye. Sikiliza Juma, tayari mama Eustace ananiita mimi mkwewe. Hiyo ina maana gani? Usiwe mpumbavu. Hii si swala letu binafsi tu. Ana maana utaoana naye, sio? Siko tayari kuwa mke wake Eustace. Wewe una mtoto wangu? Sina haja na kuwa na mtoto wako. Na vile vile siko tayari kuwa msichana aliyeharibiwa na jini. Na labda ni heri niolewe na Eustace. Amina. Sikia hii. Watoto wa Joricho. Melazimika tufanye siri mimi na wewe demu. Tumelazimika tufanye siri mimi na wewe demu. Katika haya mapenzi yetu yaliyozungurukwa na vikwazo vingi, moja ya vikwazo choka baya na hali duni niliyokuwa nayo mimi, sitokatishwa tamaa mimi, mwana wa kitwana tangaza uzi mpaka tuwe pamoja, sitokatishwa tamaa mimi, mwana wa kitwana tangaza uzi mpaka twende kazi. Nachoka sana mwanamume asifiri kura bwana, weka ndoo kinga ndoo mwanzo mpaka mwisho. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Waliokufa watu tumebakia watu na watu ndio kama sie Kila shetani ana mbuyu wake na kila ndege hutua kwenye mti wake. Kila shetani ana mbuyu wake na kila ndege hutua kwenye mti wake. Mimi na wewe, sitokata tamaa, sitokata tamaa. Mimi na wewe, sitokata tamaa, sitokata tamaa. Moja, mbili, tatu. Mzee wangu, mimi naona tu. Amina. Babako amefurahi sana. Kwani tatizo lako nini? Acha hizo Amina. Unataka nini? Nachotaka ni furaha. Amina, unachezea bahati. Amina, mimi nitakupa chochote unachotaka. Nenda kafie mbali. Ni rahisi sana kumlipa Amina, lakini tanigharimu kiasi gani kumaliza wewe? Umeumia?
Hivi nafikiria kweli ungeweza kumpiga Eustace? Sikuwa na cha kufanya. Nilikuwa nimesimama pale na nilichokuwa nafikiria ni jamaa kukumbatia wewe wakati unabeba mwanangu. Sitaweza kulificha kwa muda mrefu zaidi. Najua. Pendeza. Umependeza? Najisikia ovyo. Labda sababu ya kuona na Eustace. Vipi? Nimekihisi. Mara hii. Wasiwasi wako tu. Mbona bado kabisa? Tafadhali Amina. Usijali. Hatuwezi kuendelea kulificha zaidi, Juma. Mambo yatakuwa sawa tu. Nakupenda. Basi tuondoke. Twende mbali na hapa. Tutakwenda wapi? Haiwezekani Amina. Hapa ni kwetu. Rekebisha hili. Niamini. Bwana mdogo, umesababisha mambo yangu yawe magumu sana. Baba, unajua kuwa mimi nampenda sana binti yako. Tafadhali mzee, niache nimuoe. Nilipokuwa na umri mdogo kama kwako wewe, ilinibidi nipigane kwa kila kitu ili niweze kufanikiwa katika maisha. Amina amenieleza mengi kuhusu wewe. Tafadhali mzee, sitokuangusha. Na kuahidi kuwa sitoweza kumtesa kama binti yako. Mimi nipo tayari. Nipo tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya Amina. Nitafanya chochote ili niweze kupata baraka zako. Tatizo lako Juma, boti lako haliridhishi. Sio kama la Eustace. Mbona boti nalo mzee? Naelewa. Lakini nikipata moja kama lile. Juma, ndoto zako hazisaidii kitu.
Lipa. Justus, acha utani. Lipa. Mwingine? Sina kitu Justus. Lipa bwana. Mwingine? Zamu yangu. Juma. Nimepata chumo zuri leo. Nina pesa kidogo. Za kuchezea? Ningependa nikununulie kinywaji. Sijui natumia kinywaji gani. Mhudumu, Nipatie glasi ya konyagi. mpe moja kubwa. Justus, uchezaji wako wa pool ni mbaya kama uvuvi wako. Unasemaje? Kama sio boti lako na msaada wa baruti, usingeweza kuvua chochote. Wewe Juma, kila siku wewe ni mtu wa kukosa. Nimekufunga kwenye pool. Unaonaje tujaribu kwenye uvuvi? Humu tulozita. Shindano la kuvua. Mimi na mtumbwi wangu, wewe na boti lako. Sasa hapo upinzani uko wapi? Tujaribu tuone. Uliuliza ni kiasi gani itakugharimu kunimaliza, sio? Hii sasa ni fursa yako. Endapo ukipata samaki wengi, utachukua pesa zote na kila kitu kilichokuwa changu. Mtumbwi wangu, ardhi yangu na kila kitu kutoka kwangu. Sina shida mtumbwi wako. Sasa unataka nini kutoka kwangu? Amina. Na sitaki kukuona naye tena Amina. Sawa. Basi mchezo mzuri. Lakini nikishinda mimi, nitachukua boti lako na Amina atakuwa huru kuchagua mtakaye. Jamani. Inaonyesha naomba kushindwa sana. Hautonimeza. Umeleta zile baruti? Ndio. Ya, safi. Poa, safi sana. Kuna nini hapa? Nasikia umeamua kupoteza kila kitu. Kwa nini Juma? Amina, nimejaribu kupinga kitu kidogo na Justus. Kuna haja kufanya haya yote. Shileni na wewe shida na Justus. Usijali Amina, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini. Huyu ni wendo wazimu. Wewe endelea kumwangalia baba yake. Atakuwa shujaa mkubwa wa bahari na atakuwa ni jasiri kwa sababu ipo kwenye damu yake. Wache niende.
Unazuia baba? Hapana mwanangu, hiyo sio shughuli yetu, ni shughuli yao. Lakini yote ni kwa sababu yangu mimi. Nafahamu mwanangu, na sitokulaani kwa hilo. Vipi, mbona hivyo? Unaumwa? Itakuwa sawa tu. Twende. Haya bwana, kazi njema. Tunasimamisha mvuvi bora. Tulia, nitakuonyesha Mimi ni zaidi ya mvuvi. Nalipua tu. Justus. Hebu nendeni. Amaisha. Amaisha. Nipo kwa ajili yako baba, na kuhitaji sasa kuliko wakati mwingine wowote. Niwezeshe nikuweke huru. Amina, anko, naomba msaada hapo. Taratibu. Sijawahi kukuangusha maishani. Nionyeshe uso wako. Amina. Niache nimwone mara moja. Amina. Wow.
Osha maisha. Hawatoshi hawa kabisa. Tuelekeni kule kwenye mtumbwi. Karibu. Umetokea nini? Binti yangu yuko salama? Usijali, yuko salama, amepumzika tu kidogo, lakini amepoteza mtoto. Mtoto? Mtoto gani tena? Ulikuwa unajua kama binti yako alikuwa mjamzito? Pole sana. Amina, unaendeleaje? Nisamehe baba. Ni ya Juma? Nakupenda sana mwanangu. Nimekusamehe. Hakuna haja kuifanya onekane nzuri. Kazi imeisha, tusherekee. Mzee Ali. Habari yako? Justus, Juma yuko wapi? Juma amepata matatizo kidogo. Namwonea huruma sana kijana kwa sababu hajui maji vizuri. Na maana Juma kashinda? 100%. Yuko wapi? Ungemwona hapa? Amina yuko wapi? Manake nataka nisherekee na mafanikio yangu angalau kwa siku ya leo. Sikuzui kusherekea Justus. Lakini sio na Amina. Lakini tumekubaliana mzee Ali. Ngoja tusubiri Juma arudi, tuone ataleta nini. Juma. Sawa. Arudi.
lazima ukamwone Amina. Yuko wapi Amina? Yuko kituo cha afya anaumwa. Amina. Juma. Amina mpenzi wangu. Nimefurahi sana kukuona. Vipi? Hebu nieleze kilichotokea. Tumpoteza mtoto wetu Juma. Mtoto wetu? Ni kwa nini tumpoteza mtoto wetu? Ni malaria. Malaria? Ningekuja kliniki mapema, nilipogundua tuna ujauzito, haya yote yasingetokea. Ningekuja kliniki na kupata ushauri, tungeweza kuyazuia haya yote. Nisamehe Juma. Hembu nielezee ilivyokuwa. Siku moja nzito, wavuvi wawili walielekea baharini. Siku hiyo kulikuwa na upinzani mkubwa kati yao, na upinzani wenyewe walikuwa wakimgombania msichana mmoja mrembo sana. Wavulana hao waliweza kuonyesha uhodari wao katika swala zima la uvuvi. Chuma nzuri leo nile nani wangu, sogea mahabuba nidange mule nawe leo. Chereko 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 bani chereko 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 bani chereko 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 baba chereko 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 chereko. Umejifunza nini kutokana na yote yaliyotokea Amina? Naweza kusema kwamba nilipogundua tuna ujauzito au dalili za ujauzito, ilinipasa niweze kwenda kliniki, na ningeenda kule wangeweza kunipa ushauri wa kulala kwenye kitanda chenye chandarua na kuweza kuzuia maambukizi ya malaria kwangu mimi na kwa mtoto wangu. Kuna kingine ulichojifunza? Kuwa na ujauzito wanakupa vidonge vya SP ambavyo vinasaidia kuzuia maambukizi ya malaria, lakini unapogundua una homa au dalili zozote zile ambazo afya yako sio njema, unashauriwa kurudi kliniki, na ukikuta una malaria kuna matibabu pale unapewa ya kuweza kukinga wewe na mtoto wako. Sauti ya mawimbi ya maji baharini, chumo nzuri nile nani wangu, sogea karibu hani wangu. Usiku mmoja kibandani, mapenzi ya wawili, kimwana katinga kasawasimua. Hadithi ya nguva, maneno matamu matamu ya mahaba. Waliwe kijijini nyumbani, ona wale machokodoa kodoa. Oh, ingawa kuna ushindani, Amina wangu mimi, mabahari ya kazini, mashua moshi mwingi, misukosuko chomboni, yote ni mitihani, purukushani za ulevi ugomvi. Oh, waubani mwandani, dhamila yangu, ulisimama nami kidete kidete, upendo mkwa jicho la kuba, maumivu yangu linitibu. Nile nani chumo nzuri leo,
nalia kwa bidii, upepo mkali masafa ya mbali.